Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni Metla's Kitchen, tujifundishe mkate wa ufuta. Ni mkate mzuri na mwepesi kupika. Unaweza kula na rosti, mchuzi au chai. Kuwa nami mpaka mwisho. Tutahitajia unga wa ngano vikombe vya chai 6. Nimevijaza full mpaka juu kabisa, na mafuta kikombe kimoja full, na maziwa ya unga vijiko 6 kutokana nimetumia unga vikombe 6, na mayai mawili, na hamira yangu niliiroweka katika maji kidogo vijiko 2. Ikiwa huna haraka utafanya kijiko kimoja. Nitachanganya vizuri vitu vyangu na nitatia na hiliki kijiko kimoja kama mnavyoona. Hiliki itafanya mkate wako uwe wa kunukia. Nitatia katika mashine unga wangu, au unaweza hata kufanya na mkono. Nimetia maziwa kidogo kidogo kwa kuwa nilitaka nipate vipimo sawa. Chumvi nilitia kijiko kimoja na sukari vijiko 2. Maziwa nilio pondea nilitia vikombe 4.5. Ndiyo unga wangu ukaja kama unavyoonekana. Baada ya kutoa katika mashine, nitajaribu kupiga na mkono ili uwe soft zaidi. Kama unavyoona unga wangu ulivyo. Umekaribiana na kuwa wa kaimati, lakini huu kidogo unakuwa mzito zaidi. Nitaacha kwa muda wa dakika 20 uumuke au 15. Nitabandika pani yangu na kuchukua kibakuli, nitatia maji na chumvi. Maji haya utatumia kila ukitaka kutia mkate kuchomea katika frampeni yako kama unavyoona. Maji haya yanasaidia mkate wako kuiva vizuri chini na kuwa na rangi yenye kuvutia. Nitamwagia kidogo na kusubiri kidogo yakauke na kuwa meupe. Kisha nitatia unga wangu. Ikiwa nataka mkate mdogo, basi tia unga kidogo. Ikiwa wataka mkubwa kama wangu, nilitia mikono 2. Nitaeka sawa kama unavyoona, na kisha nitamwagia ufuta juu yake. Nitapika kwa moto mdogo mdogo sana katika jiko langu. Nitamwagia ufuta kama unavyoona, kiasi chako unachopenda. Kisha nitaacha. Hakikisha moto ni mdogo, kwa ajili ukiweka moto mkubwa mkate wako utatoka mbichi na hautoweza kuula kwa raha. Nitaacha kwa muda wa dakika kama 4-5. Kisha nikishaona mkate wangu umeanza kugeuka wekundu kwa kando, utaona, na umeanza kama kukazana, nitawasha oven langu la chini kwa moto wa juu 140, na nitachoma kwa muda wa dakika 10. Kisha ukishafanya rangi kama unaona, nitatoa na kutia samli juu kiasi tu. Wengine hutia mafuta, lakini mimi nilitia samli, na nitaacha kidogo upoe. Kisha nitautoa katika peni yangu. Usiulazimishe kutoa kabla ya wakati. Kama unavyoona mkate wangu utakuwa kama hivyo ulivyo. Ni mlaini na ni mzuri, tayari kwa kula. Ukipenda video yangu, please like, share na subscribe. Asanteni.